jikaria moteine Kedhi mainekia ontugi Hero ewa kuhonania Rumaga gorogoda Yeso jikaria moteine Kedhi mainekia ontugi Hero ewa kuhonania Rumaga gorogoda Moteine Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Hii ni kwaya ya kanisa la PCEA Nairobi West. Tunawaalika kwa uzinduzi wa albamu yetu UTHERI. Itakayofanyika tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka wa 2023 katika ibada ya Kiswahili. Karibuni na mbarikiwe nyote.